kutembea naye. Kwa majina naitwa Isa Madinga almaarufu kama Baba Asma. Leo nina habari njema. Tumekuja na application inayoitwa Dunia TV. Hii Dunia TV kwanza itatufanya sisi tuweze kufanya kazi kwa weledi zaidi. Kwa tunahitaji support yako wewe, mpenzi wa dunia, utusupporti. Cha kufanya, gusa link hapo chini ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye application ya Dunia TV. Ukisha download ukiweka kwenye simu yako, cha kufanya wewe ni kulipia shilingi 3,000 tu kwa mwezi mzima. Sambaza upendo wa dunia kwa 3,000. Na dunia tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Kama kawaida yetu tumekuja kutoa gari mpya kabisa kwenda kwa mshindi wetu kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus. Ni mchezo gani hasa ambao unaipenda kucheza mpaka ambao unaamini wewe umekupa ushindi huu? Ni wa casino, fruit cocktail. Mara nyingi inanipa 200,000, 300,000, 400,000, ndio maana huwa naupenda na naocheza kila mara. Ukianzia na shilingi 500 peke yake kwa kuspin slot yoyote ile ya casino, basi unaingia kwenye promotion hii. Website ni moja tu, ni www.pmbet.co.tz. Yaani katika wakati umenikela na kuniuzi ni kipindi hiki. Yaani mimi haiwezekani nipambane nitupe gharama zangu nikiamini kwamba unanifanyia kazi ya maana. Matokeo yake unakuja kufanya vitu vya hovyo. Unaweza kaniambia kwa nini Kavumba yuko hai? Yaani ni mara 10 wale vijana wote wangebaki, lakini Kavumba akafa. Kwa sababu Kavumba ndo kiini cha tatizo. Kavumba ndo chanzo cha matatizo. Kavumba ndo adui yangu mimi. Kwa nini wafe watu wengine na sio yeye? Haya, ukija kwa mtoto. Huyu mtoto kwa nini hajafa? Mtoto mdogo kwa nini akushinde? Unaweza kaniambia ni kwa nini? Yaani haiwezekani siku zote hizo tumefanya kazi na wewe unakuja kunifanyia mambo ya hovyo. Lakini nini? Lakini nini? Unataka uniambie nini labda? Kama hivi video vyako vimeisha nguvu, sema, mimi nikatafute mtaalamu mwingine. Kuna wataalamu kibao na nitaka leo kesho. Kuliko kuja kunifanyia mambo ambayo hayaeleweki. Mbaya zaidi, kila unachokitaka nakupa, kila unachotaka nafanya. Kama ni pesa nimetoa, kama ni mbuzi nimetoa. Kwa nini sasa unanifanyia mambo ya kipuuzi? I say, usije ukajichanganya kunizunguka. Yaani mimi mwenyewe nimevurugwa vile vile. Yaani hapa nilikuja na haya, mawili nichome hiki kibanda chako moto au nirudishie gharama zangu. Mimi siwezi kufanya kazi ya kipumbavu. Ni kweli Kase. Kuhusu swala la huyo mtoto lilikuwa ni swala zito sana. Na uzito huu umetokana na ile familia. Ile familia wana madawa mengi sana. Lakini pia wana nguvu kubwa sana za kimila na mizimu yao. Ndio inawasaidia kuwakinga kwenye mapigo mengi wanayokutana nayo. Lakini sio kwamba pigo nilopiga alikuafika. Aliumwa sana yule mtoto. Lakini kutokana na nguvu za mila zao, na ndio maana aliweza kunusulika. Lakini pia swala la Kavumba, inaonekana kuna mtu kamtegua. Katika mtego niliomtegea, inaonekana kuna mtaalamu anaujua huu mtego, kamtegua. Lakini naomba nikuahidi kitu. Awamu hii sihitaji unilipe hata shilingi 100. Nitaifanya hii kazi kwa gharama zangu mwenyewe. Na nitaifanya maradufu zaidi. Sihitaji hata shilingi 100 yako. Ila nitakachohitaji kutoka kwako ni mnyama tu. Awamu iliyopita tulimtumia mbuzi. Awamu hii tutamtumia kondoo. Sijui umenielewa? Shule inayofunza mema na mabaya ndio dunia. Wajuaji na wapumbavu wamo dunia.
yako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moyo. Yeah, hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa. Mama, hii ni discipline ya wapi unaingia chumbani kwa mtu bila ruhusa yake? Mkinikuta niko uchi humu. Discipline. Hivi wewe unajua maana ya discipline wewe? Ukitaka heshima, basi heshimu wengine kwanza. Hivi manyanya nikuulize, umetoa wapi ujasiri wa kunyanyua mkono wako na kumpiga mwanangu? Tena nikiumo humu ndani. Halafu eti unazungumzia discipline. We baba wewe. Inaonekana huyu ulikuwa unamfanya ngoma wakati mimi sipo. Kama niko humu ndani tu unamfanya hivyo. Yaani unamfanya kama mpira, unamchezea tu unavyotaka. Sikia nikwambie. Kama umemchoka, mwache. Mimi sijashindwa kumtunza huyu. Halafu wala hajaua kwao. Sijui unanielewa? Hapa manyanya umegusa pabaya. Yaani umepiga Ikulu. Unanijaribu. Unataka kuona rangi yangu nyingine. Unataka kuona upande wangu wa pili. Nitakuonyesha. Utauona. Wewe. Mama, vipi? Baba, nimekaa katika hii nyumba takribani miaka 15. Nalipa kodi. Leo nilipitisha siku 3 tu. Nafukuzwa mimi baba. Yaani miaka 15 unalipa tu kodi? Ungejiunga na Dala, ungekuwa na nyumba yako sasa hivi mama. Sikia, Dala ni kampuni itakayokuwezesha kufanya ujengewe nyumba na kukabidhiwa kwa ajili ya kuishi huku ukiwa unalipa kidogo kidogo kwa kila mwisho wa mwezi kwa kima kinachoanzia Laki1. Na ukimaliza rejesho lako lote, hiyo nyumba inabaki kuwa ya kwako moja kwa moja. Yaani maana yake ni kwamba wakati wenzako wanahangaika kulipa kodi kwa ajili ya kumnufaisha mwenye nyumba, wewe sasa unatumia kodi hiyo hiyo kwa ajili ya kumiliki nyumba yako. Kwa kuwa wewe ni mgeni, anza na kupata application ya Dala kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo zaidi na kuanza kupata hii huduma. Mimi sitaki uteseke kwa ajili ya makazi. Ukiwa na Dala lazima uwe na kwako. Yaani toka naachana na mke wangu, sijawahi kukutana na mwanamke wa aina yoyote zaidi yako. Yaani kuna namna fulani najiuliza, sijui umenipa nini so. Hebu acha kunidanganya. Yaani na handsome wote ulionao, unataka kuniambia uko nje wa dada umewaacha salama kweli wewe? Hata siamini. Kwanza naomba niwahi nyumbani. Unawahi nini? Ndo kwanza tumefanya kimoja, damu imechangamka. Subiri hapa raundi ya 2, ya 3 ndo unaweza ukaondoka. Sasa unaenda wapi? Hapa tu yenyewe nimeagizwa, nimechepuka, nimekuja huko. Nikiendelea kukaa hapa, wewe mama uko nyumbani atanitafuta sana. Na istoshi nimezima simu. Acha niende mudi. Tutaendelea siku nyingine. Kwanza ngoja niende chooni. Nakuja, subiri.
Nakuja. Kaka, kuna nini? Mbona mnaingia ndani kwangu pasipo taarifa yoyote? Kuna nini? Ehe. Ndo huyu kijana nilokuwa namtafuta. Wewe si ndo hodari wa kucheza na hisia za watoto wa kike? Mtoto wangu hanielewi, hanisikii. Umemvuruga akili kiasi kwamba hakuna kinachoingia kwenye kichwa chake. Sasa leo hii nimekuja kukuletea rasmi. Mpumbavu mkubwa wewe. Binti mwenyewe yuko wapi mama? Na hisi atakuwa huko ndani. Mlete. Bwana mnanionea bwana. Mimi sio mwanamke wangu. Mshenzi mkubwa wewe. Yaani mimi nakutafuta umejificha huku. Wewe unapenda wanaume? Haya njoo. Sogea. Njoo nikukabidhi halali yako. Sio mbele yangu. Unisumbua sana wewe. Jamani. Jamani mama mnanionea. Mimi sio mwanamke wangu huyu. Kabisa hii. Jambo. Tukia basi. Mimi mke wangu. Mtu wangu. Piga magoti. Kachi. Valisha kofia vizuri. Jamani, vitabu vya Mwenyezi Mungu vimekataza zina. Sasa kitendo mlichokuwa mnakifanya nyinyi ni zina. Ili kuwaondoa katika dhambi hii ya zina ni kuwarahisishia nyinyi muoane. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu nawaozesha. Lakini shemi sijalizia huyu. Yaani wewe unaonewa kuchezea mtoto wangu? Ulivyokuwa unamchezea ulitaka muoe nani? Sasa leo utake usitake na kuozesha mtoto wangu bure bila mahari hata shilingi 100. Sina haja hata na shilingi 100 yako. Ninachotaka huyu awe mkeo halali. Mama, hiso sawa she, hiso sawa. Utaoa. Mimi sioi. Naona nipe mkono. Mwanaume si ulimtaka wewe mwenyewe? Pumbavu. Sogea hapo. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na uozesheni Bwana Muhammad na Bi Zubeda. Kuanzia sasa mtakuwa mume na mke. Bwana Muhammad, Bi Zubeda atakuwa ni mkeo na Bi Zubeda Bwana Muhammad atakuwa ni mumeo. Al-Fatiha. Shule inayofunza mema na mabaya ndio dunia. Wajuaji na wapumbavu wamo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wamo. Hii ndo dunia bwana. Kama unavyoona mwanangu, hii ndio sebule. Hapa ndio jikoni mwenyewe utakuwa unapika kile unachokihitaji unapika hapa. Haya. Njoo sasa uone chumbani kwako kulivyo.
Na hapa ndio chooni. Utakuwa unamaliza haja zako zote huko. Mwanangu umepaonaje? Pazuri sana mama. Yaani naweza kusema nimepapenda sana sana sana. Unajua mimi toka mwanzoni, toka udogoni, yani nilikuwa natamani na mimi siku moja nije kuwa na nyumba yangu, na kwangu makochi kama hivi, TV, sehemu ya kulala. Yani kila kitu nafanya mwenyewe. Kwa hiyo nimepapenda na hii ni moja ndoto yangu kubwa. Kwa hiyo nashukuru sana mama. Kuanzia leo mwanangu, utaanza kuishi katika maisha ya ndoto yako. Kila unachokiona humu ndani, makochi, TV, hii ni mali yako. Sawa? Ni nini? Hati ya kiwanja. Nimekununulia kiwanja. Lakini hapa nimelipa miezi 12 na maana mwaka mmoja. Kwa hiyo utaendelea kuishi hapa na uko kwenye kiwanja kwa sababu hapa ni mwaka mzima uko hapa. Mimi najenga nyumba yako kidogo kidogo. Takapomaliza basi nakuja na kuhamisha. Lakini mali za hapa unazoziona hizi zitabaki hapa hapa. Kule unaenda kukuta mali nyingine. Kwa hiyo hapa unaishi kwa muda tu. Nyumba yako itakapokamilika kule ndio unahamia sasa rasmi. Na pia kesho asubuhi nakufuata hapa twende benki ili nikakufungulia akaunti. Kwa sababu naona pesa hizi ambazo ninazokuwekea kwenye simu kama hazikutoshi. Sababu nina pesa nyingi sana, nataka nikuwekee wewe unafanya matumizi yako madogo madogo ya ndani, ya mavazi. Lakini sasa nikwambie Cindy, kuanzia leo sitaki utembee kwa miguu, sitaki. Ukitaka kutoka mwanangu, una Bolt bajaji au bodaboda. Mpaka mwakani nitakapokumalizia nyumba yako basi nakuchukulia na usafiri. Yaani nataka wewe una drive mwenyewe. Ufungue pale kwa nyumba yako. Nataka uwe na amani, uishi kwa uhuru. Maana hii sasa ni nyumba yako. Sawa mwanangu? Na kama kuna changamoto yoyote, naomba nipigie simu. Yaani usisite wala usiniogope. Mimi nitakusaidia kwa kila jambo unalohitaji, kwa kila tatizo ulokuwa nalo. Umenielewa? Cindy. Njoo nikumbatie mwanangu, njoo nikumbatie. Zawadi zote nilizokupatia mwanangu kama hivi unavyoziona, bado tu hujafurahi. Hebu njoo nikumbatie bwana mwanangu nini? Njoo mwanangu. Haya njoo basi. Njoo Cindy, njoo mama. Njoo mwanangu. Shule inayofunza mema na mabaya ndio dunia. Wajuaji na wapumbavu wamo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine. Wasindikizaji, wapambanaji wamo. Basi mtu atoke jamani. Odi, wewe umechanganyikiwa? Yaani mtu yuko chooni eti atoke. Wewe ulikuwa wapi wakati mimi naingia? Jamani maongezi ya nini? Hebu toka uko chooni jamani, wengine tumebanwa. Mebanwa ya nyoko. Nisubiria nimalize mambo yangu kwanza nijikakamue. Njoo nitoke. Si utoke basi uko chooni. Sitoki ngo. Mima! We Mima! Hebu njoo shogangu nisaidie maana huyu mtu hata simuelewi huku chooni. Yaani shogangu, huyu mtu toka ingie kuchoni hatoki. Yaani kakaa masaa kibao na hapa mimi nimebanwa. Nani? Si yule mgeni alikuja juzi. We dada. Hebu basi toka uko chooni mwenzio ukabanwa. Kabanwa nini jamani, mimi nipo kwenye raha zangu. Mbona tunasumbuana? Au hamjui huku nani aliwato ni sehemu ya nani ya kustarehe? Hizo lao unazaa uko chooni.
Jamani, kwanza ifike kipindi mama mwenye nyumba atuzibulie choo chetu. Yaani kila wiki choo kinajaa. Wiki hii kinajaa. Wiki hii kinajaa. Kwani vipi? Ndio mambo kushashia vyoo vya nje na viumbe kama hivi vya ajabu. Yaani mimi mwanzo hapa nimezidiwa. Yaani nikichelewa tu mambo yani yanazalilika mimi mtu mzima. Wewe usitoka huko chooni lakini. Wewe dada, hebu kwanza toka basi umo chooni. Na alivyotulia basi utafikiria anacholwa piko. Yaani sijui najisikia la gani kukaa chooni na hiyo miharufu mwenzenu. Vumilia tu hivyo hivyo, sasa utafanyaje? Au kipepeo, nenda tu kwenye choo kile kile kajisaidie. We, kule unapaiza wewe tu. Yaani ukiingia mle chooni unakutana na vitu vimekaa, si ndio wale yako uliacha jana? We koma we. Yana sura yangu yale. Yaani mimi nimekaa hapa na kusaidia wewe unaona kama mimi mpumbavu, si ndio Nitaondoka mimi. Wewe mwanamke au mwanaume? Mbona mnataka nicheke Utesa ni kwa zamu. Leo zamu yenu. Yaani mbona hata hivyo nimewahurumia. Yaani mimi nikikaa chooni ni masaa hayo mawili. Hapo napanga bajeti zangu zote na kakuleti vitu vyote ambavyo havijaenda sawa. Nashusha mzigo. Ukiona mzigo ni mzigo wa kweli. Sasa nimewahurumia tu hapo kwa vile na wai zangu ukomishe. Halafu mnasema nimechelewa. Nyie si mna starehe zenu jamani. Mimi kukaa chooni, hii ndo starehe yangu. Nyie starehe zenu kunywa pombe, kuruka huko majudo, kupendeza kujiramba. Mimi ni kukaa zangu chooni huko nikishapiga vitu vyangu. Na muomba zangu mama mwenye nyumba, aniwekeka kufuli mwinyu, naingia mimi mwenyewe. Nyie si mna vyoo vyenu jamani ndani. Sasa kwa nini tunabuguziana, tunaharibiana starehe? Wenzetu starehe zetu ni za chooni. Mbona kama vinaunguruma au sijamaliza? Ngoja nirudi. We koma we. Nae nenda haraka mzee ataingia kule na akili huyu. Alufu mima. Yaani unaweza ukafa humu. Utafanya hivyo. Wewe hebu rudi huku. Yaani mimi ameondoka hata haja flash. Yaani vitu vimekaa hivi. Sasa jamani, ni furashi nini? Mtu nalenga havirengeki. Na mwaga maji haviondoki. Jamani, nikae na ngangana na vitu mimi na vipeleka vyenyewe vimebaki kuganda hapo hapo. Wewe kuweza? Pambaneni na mzigo. Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja Bwana, kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka makao makuu ya nchi hapa ni Dodoma. Umejisikiaje kwanza pale ulipopata taarifa kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMbet? Najisikia furaha sana kwa sababu ni zawadi ambayo sikuitegemea kama itanifikia na mimi. Mchezo gani umekuwezesha wewe kushinda hii? Mchezo wangu pendwa ni Sevens and Fruits. Ingia tu kwenye tovuti ya pmbet.co.tz na huko anza kucheza michezo ya kasino ambayo inapatikana huko zaidi ya 1500. Bwana Manyanya, unahitajika kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Kuna nini? Unashtakiwa kwa kumpiga mke wako na unaelewa ni kinyume na sheria.
this is Modi Mozongo. Jamani, tuna jambo letu. Na jambo letu ni jambo lako wewe. Na ili tufanye vizuri, tunahitaji wewe support yako mwanadunia. Kwenye hii video, chini hapo kuna link. Download application inaitwa Dunia TV. Kwenye hiyo Dunia TV utapata kuwaona wasanii wako. Hivyo utatakiwa kulipia shilingi 3,000 tu. 3,000 hiyo itakuwezesha wewe kuangalia episodi zote za mwezi mzima. Sasa basi, sambaza upendo wa dunia kwa 3,000. Na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Mama, vipi? Baba, nimekaa katika hii nyumba takribani miaka 15. Nalipa kodi. Leo nilipitisha siku 3 tu. Nafukuzwa mimi baba. Yaani miaka 15 unalipa tu kodi? Ungejiunga na Dala, ungekuwa na nyumba yako sasa hivi mama. Sikia, Dala ni kampuni itakayokuwezesha kufanya ujengewe nyumba na kukabidhiwa kwa ajili ya kuishi, huku ukiwa unalipa kidogo kidogo kwa kila mwisho wa mwezi kwa kima kinachoanzia 100,000. Na ukimaliza rejesho lako lote, hiyo nyumba inabaki kuwa ya kwako moja kwa moja. Yaani maana yake ni kwamba wakati wenzako wanahangaika kulipa kodi kwa ajili ya kumnufaisha mwenye nyumba, wewe sasa unatumia kodi hiyo hiyo kwa ajili ya kumiliki nyumba yako. Kwa kuwa wewe ni mgeni, anza na kupata application ya Dala kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo zaidi na kuanza kupata hii huduma. Mimi sitaki uteseke kwa ajili ya makazi. Ukiwa na Dala lazima uwe na kwako. Aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi. Bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia ino dunia, dunia ino dunia. Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa uwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa, ndio maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo, kurudio munachelewa, nyamuwezi elewa. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi. Bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia